magumu kushinda mabadiliko yote ya maisha yenu. Mzaliwa Ramadhani, utamtoa Naomi kutanga kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu kwa muda wote mtakapoishi wote wawili. Ndivyo nitakavyofanya. Naomi Butanga, utamtoa mzaliwa Ramadhani kuwa mme wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyo amriwa na Mungu katika hali iliyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu kwa muda wote mtakavyoishi wa maisha yenu nyinyi wawili. Ndivyo nitakavyofanya. Enyi kanisa, ninyi bashitando, ni nani anayemtoa Naomi Butanga kwa Ramadhani? Acha hapo. Wewe. Luundo Bichochi Silas, nimemtoa Naomi kama mke. Kwa Ramadhani, tangu leo na kuendelea maisha yao yote. Amina. Taratibu, taratibu, tupe na ukimya. Tulimbi oo. Tulimbi oo. Mimi mzaliwa Ramadhani. Mimi mzaliwa Ramadhani. Nakutoa wewe Naomi Butanga. Kuwa mke wangu wa ndoa. Kuwa mke wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hivi. Na baadaye. Katika mema. Na katika mabaya. Katika furaha. Na huzuni. Wakati wa ugonjwa. Na wakati wa uzima. Nikupende. Nikutunze. Mpaka kufa. Na kwa hiyo.
Na kwa hiyo. Kwa hiyo. Nakupa amana. Na kwa hiyo na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu nakupa uaminifu wangu